Mahakama ya Mwanzo wilaya ya Babati mkoani Manyara imesimamisha shauri la mtoto Brighton Lucas mwenye umri wa miaka 17 aliyekuwa akituhumiwa na watu wengine wawili kwa kuiba mbuzi wenye thamani ya shilingi milioni 3 katika shamba linalomilikiwa na Paulina Gekul. Uamuzi huo umetolewa na Hakimu Ahmed Mgodo, hakimu mkazi wa Mahakama ya Mwanzo ya wilaya ya Babati, baada ya wakili wa utetezi Tadei Lista, ambaye baada ya kuwasilisha hoja hizo ikiwa ni pamoja na cheti cha kuzaliwa cha mtoto huyo ambacho kilionyesha kuwa ana umri wa miaka 17, mahakama hiyo ilikubaliana na hoja zake, hivyo kusitisha kwa muda shauri hilo. Kwa majina naitwa wakili Tadei Lista, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni kiongozi wa mawakili kwa maana ya TLS hapa mkoa wa Manyara. Leo nilikuwa mahakamani kwa ajili ya shauri la jinai namba 291 la mwaka 2026 ambako Bi Paulina Philip Gekul alikuwa anashtaki vijana watatu akiwa mteja wangu ambaye ni ndugu Brighton Bujiku. Sasa kimsingi huyu Brighton Bujiku, familia yake ilikuja kwetu kama uongozi wa TLS kuwasaidia baada ya kuona kwamba kijana wao kijana wao alipotea, alitoroshwa huko Meru. Sasa wakaja kwa maana ya kwamba wakakuta kwamba yuko polisi na anapelekwa mahakamani kwa makosa kwa tuhuma za wizi. Na wakawa of course sasa wanahitaji msaada wa kisheria kutoka ofisi yetu kwa maana ya kuwasaidia hao. Sasa kama wakili na kama kiongozi kwa mahakamani leo kwa jambo hilo. Sasa ambacho tukiwa tunajua kesi inakwenda mahakama ya mtoto kwa maana ya mahakama ya wilaya ya Babati pale, jengo la mahakama ya Babati, tukaambia kesi inapelekwa mahakama ya Mwanzo Babati. Kwa hiyo tuende mahakama ya Mwanzo Babati. Tulipofika, bahati mbaya huyo mlalamikaji alikuja na baadaye akaondoka kwa mahakamani ya kuingia. Na bahati mbaya wakati tulipoingia mahakamani, sisi tukajenga hoja kwamba mahakama ya Mwanzo Babati kwa maana ya mteja wangu ambaye ni Brighton, huyo mtoto haiwezi kusikiza kesi yake kwa sababu yeye ni mtoto na mahakama ya Mwanzo haina mamlaka hiyo. Na tukaiomba kwa mujibu wa fungu la sheria kifungu cha 98 kifungu cha kwanza ambacho kinasema pale ambapo kuna mashauri ya jinai dhidi ya mtoto, basi mahakama inaweza kusema mashauri hayo na kuyasikiliza na kutoa maamuzi ni mahakama ya mtoto. Kwa hiyo tukajenga hoja mahakamani kwenye jambo hilo. Tukasema kifungu cha 100 kifungu cha pili kinaeleza pale ambapo kwenye mazingira ambapo mtoto ameshtakiwa na watu wengine, mahakama inapaswa kusimamisha mwenendo wa shauri hilo na kumpeleka huyo mtoto kwenye mahakama ya mtoto ili akasikilizwe huko. Kwa baada ya kusikiliza hoja hiyo, mahakama ikatoa uamuzi kwamba sasa haiwezi kuendelea na shauri dhidi ya Brighton kwa sababu ni mtoto, na baada ya kuona uthibitisho wa cheti cha kuzaliwa na vitu vingine ambavyo tulikuwa navyo, na ikaagiza polisi kama kuna nia kwenda kumshtaki basi wenyewe polisi waende kuandaa mashtaka mpya kwenda kwenye mahakama ya mtoto. Na baadaye kijana huyo akaondolewa, akawa discharged pale mahakamani kwa sababu hiyo mahakama tena haiwezi kuendelea naye kwa jamii yote ile kwa sababu ni mtoto. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea leo hapa mahakama ya Mwanzo Babati kuhusiana na jambo ambalo linamhusu mtoto Brighton ambaye tutegemea pekee mahakama ya mtoto, na bahati mbaya katika mahakama ya wilaya mahakama ya Mwanzo ya ambalo tutaambia mahakama kwamba hizo kwenda na shauri hilo ile. Na tuma kubwa ni kwamba wanasema ameshiriki kwenye wizi wa mbuzi 83 ambazo ni mali ya huyo bibi Paulina Gekul, mbuzi 15 ambao na thamani ya shilingi milioni 3, kwamba alikuwa kazi kutunza mbuzi kwenye pori moja huko la Sinai, na yeye alishtaki kwamba ameibiwa mbuzi 15. Kwa sisi tuko tayari kuendelea kumtetea kijana, tunasubiri hiyo shauri liende kwa mahakama mtoto, na kama kuna ushahidi wa kutosha kwenye jambo hilo tutakutana naye kwa mahakama mtoto ili angalau mahakama isikilize hiyo kama huyu mtoto ambaye alikuwa kule Meru kwao wakana mtafuta kama kweli aliiba hizo mbuzi kama ambavyo yeye Bi Paulina Gekul anaeleza jambo hilo kwenye hati yake ya mashtaka. Okay. Tunaweza kusema kwa anga mnaonaje? Karibu sana. Kwa majina naitwa Digna Nasari, ni diwani kata ya Maruvango, ambapo mtoto Brighton ni kati ya watoto ambao karibu watoto 16 kwenye kata ya Maruvango
wametoroka shuleni. Kwa hiyo huyu ni kati ya hao watoto 16 ambao wametoroka shuleni kule jimbo la Arumeru Mashariki, ambapo ndio kata yangu mimi nalea. Nimekuwa na watafuta, na huyu mama yake alinipa taarifa baada ya kupigiwa simu kwamba yuko polisi. Kwa hiyo nikasema sasa, kwa sababu hii familia tumekuwa tunailelea under TASAFU sisi serikali, nikasema nitachukua jukumu la kwenda kuhakikisha kwamba huyu mtoto najua nini ni shida gani imempata. Huyu mtoto tulipata taarifa sisi ofisi ya kata kwamba alitoroka kuanzia mwezi wa 3, na tulichukua hatua, tulimwambia mzazi akachukua hatua na aliandikiwa taarifa ya RB. Kwa amekuwa anamtafuta kwa muda mrefu. Sasa alivyosikia yuko amewekwa polisi huku, ndio nikachukua na mimi jukumu la kusema kwamba niende nikaangalie ni nini. Nilipofika polisi pale nilipata shida kidogo. Lazima nieleze kwamba nilipata shida kwa sababu katika kumdhamini yule mtoto, hata dhamana ya mtoto ile ilileta shida mpaka ikanipelekea mimi nikaenda mpaka ofisi za juu za mkoa kule kuomba msaada wa kuweza kumdhamini huyu mtoto. Lakini polisi hawakukonsida kwamba huyu ni mtoto, walimweka rumande kwa siku 3, ambayo ni kunyima haki ya msingi ya mtoto. Na mimi kiongozi nimefika pale nikamwambia mimi ni diwani wa kata, siwezi kukimbia, naombeni mdhamini mtoto. Lakini nilipata shida hiyo ambayo nimeiona hata leo walipokuja mahakamani, bado wanaendelea zidi still. Tumefika pale polisi tukamwambia mtoto ana miaka 17, hawakukonsida. Hata leo wamekuja mahakamani hapa wameandika ile miaka 19 kwamba mtoto ana miaka 19 ili kumnyima haki yake ya msingi ya mtoto. Lakini mimi kwanza nishukuru mahakama hii ya mkoa wa Babati, mahakama ya mwanzo, kwa mheshimiwa hakimu, namshukuru sana kwa kuliona hili kwamba ameona huyu ni mtoto na kuweza kumpatia mtoto huyu dhamana. Kiukweli ninashukuru sana. Lakini pia nishukuru ofisi zingine za serikali ambazo zimenisaidia kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata dhamana na haki yake inaangaliwa. Lakini pia naomba niwashukuru sana na mawakili wa Tanganyika Law Societies ambao wamepambana kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata haki yake ya msingi, na hata shauri lile sasa la kwake linapelekwa mahakama ya watoto na sio tena mahakama ya mwanzo. Na mimi kama kata ya Maruvango, viongozi wa serikali tutazidi kupambania tuhakikisha hao watoto wengine karibu 16 ambao ni watoro kwenye ile shule ya sekondari ya Maruvango na hakikisha kwamba ninawapata. Hakimu Mgodo amesema kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza shauri hilo la mtoto na kuamuru jeshi la polisi kuandaa hati mpya ya mashtaka dhidi ya mtoto huyo.